Mimi naitwa Leonard Mkude, ni mhasibu mkuu wa serikali, yani accountant general. Awali ya yote ni wapongeze NBAA kwa kutimiza miaka 50. Kwa kweli imekuwa ni miaka ya mafanikio sana. Ukiangalia idadi ya watahiniwa toka NBAA inaanza mpaka sasa, wameongezeka kwa kweli kwa asilimia kubwa sana. Ni sambamba na uchumi wetu unavyokuwa, inahitaji wahasibu wengi. Nakumbuka sasa hivi Tanzania tuko kwenye uchumi wa kati. Sasa unavyozungumzia uchumi, ile supply chain yote ya gross domestic product, wahasibu kwa sababu wao ndio custodians wa haya mambo ya kifedha, ile supply chain yote unaikuta. Unapoangalia ukuaji wa uchumi kwa maana ya pato la taifa, moja kati ya components key za kuangalia, kwa mfano unavyosema growth ya lending to the private sector, hiki ni kiasi ambacho mabenki yanachagiza zile pesa kuingia kwenye shughuli za uzalishaji. Sasa katika supply chain yote hii ya kuanzia credit appraisal, mikopo inavyotoka, utunzaji wa taarifa na ile stability, wahasibu hapa wanakuwa na role kubwa sana ya kuplay. Lakini pia tuizungumzie, unapozungumzia NBAA quality ya mhasibu wa Tanzania, pamoja na mambo mengine, labda ningegusia kitu kimoja. Tanzania ndio nchi ambayo ni modo kwenye issue za IPSAS accrual, International Public Sector Accounting Standards. Sisi ndio machampion na hata World Bank wametuchukua kama ndio unique standard. Ulaya wanakuja kujifunza, kuna nchi mbalimbali zimeingia mikataba na sisi. Kwa hiyo sasa hivi tuna export hata ujuzi. Ukienda kule Msumbiji, ukienda Malawi, ukienda Zambia, na hata katika forum za kimataifa za kidunia, Tanzania ni nchi ya mfano. Kwa hiyo tuna export ujuzi, na kupitia hilo Tanzania imetangazwa sana. Kwa hiyo tunapata watalii of course na vitu vingi sana. Kwa hiyo tunavyozungumzia miaka 50 kwa kweli ni miaka ya kujivunia. Nchi yetu imewekwa kwenye ramani. Mhasibu wa Tanzania akienda Afrika Kusini sasa hivi nadhani ana thamani kuliko mhasibu yoyote. Kwa hiyo sio mafanikio madogo kwa kweli. NBAA imefanya kazi kubwa sana kutengeneza miongozo, usimamizi, udhibiti wa hii sekta, ndio maana unapata mhasibu bora toka Tanzania kwenye sekta hizi za kibenki. Unavyozungumzia TRA, mambo ya kodi, na hii kodi inayokuwa siku baada ya siku, hapo mhasibu huwezi ukamkosa. Kwa hiyo mchango wake kwa taifa kwa kweli ni mkubwa sana na unazidi kuwa mkubwa.